Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji. Huu ni msururu ambao naufanya kwa upande wa Umrah preparation, kujitayarisha na mambo ya Umrah. Usipotee, uondoke hapa, uende salama na urudi salama. Kwa hiyo nitazungumzia kwa mambo machache kama matano hivi ya umuhimu, survival tricks wakati ukienda Umrah na Hajj. Haya mara nyingi ni yale ambayo kwa watu ambao ni wameshasafiri muda mrefu, kuna precautions, kuna njia ya kwamba usipotee. Manake unasikia watu wameenda Hajj na wamepotea, unasikia watu wameenda Umrah na wamepotea. Kwa hiyo na kueleza na mapema, with technology sasa vile mambo yalivyo, utatumia vipi? Utatumia hasa kama wewe ni mwanamke, uende kule alafu upotee. Hayo ndio ambayo tutayazungumzia leo. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba ukienda kule, kama mara nyingi sisi watu wa huku Afrika Mashariki tunaenda through agent, hatuendi moja kwa moja. Wako watu kama wanaotoka Malaysia, wale wanaotoka UK na US wanaweza kwenda wenyewe wakabuku hoteli wenyewe, lakini huku kwetu tunaambiwa kwamba lazima tupitie kwa agent. Kwa hiyo agent lazima atakuwa anakupatia kikadi ambacho unakiweka pale. Kwenye ile kikadi kinakuonyesha hoteli unakoishi kwamba wewe ni Mkenya. Wengine pia huwa wanakuletea kama scarf vile ambao unavaa juu, ambapo kuna bendera ya Kenya. Sasa mtu rahisi, mtu anajua wale ni wa Kenya. Hata unaweza kwenda pale ukapotea na ukapata mtu mwingine ambaye ni Mkenya. Kwa hiyo ukipewa hivyo, hakikisha umevivaa wakati unazunguka, ili ukipotea inakuwa ni rahisi, mtu anakusaidia. Unaweza kuchukua mtu ukampelekea Alamin na Abdul Jabbar al-Alamin. Unajua ile habari niliyowaambia kuhusu mtoto ambaye amepotea, akaenda anauliza, haya wewe unaishi wapi? Home. Babako anaitwa nani? Daddy. Na mamako mami. Haya, okay basi, anafanya kazi wapi? Job. Unajua maswali yote unayajibu, lakini hayakusaidii katika kukupeleka. Inabidi sasa upigwe picha, uweke kwenye social media ndio uweze kujua. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wakati unaondoka unakwenda huko, hakikisha ukiingia kwenye hoteli, kwanza uwe namba yako ya simu wewe unaijua vizuri, na namba ya agent wako pia wewe unaijua vizuri. Na kama wewe ni mtoto, ujue namba ya simu ya babako na ya mamako. Si lazima ya Saudia, hata kama ni ya huku. Maanake wana teknolojia ya sasa, hata ukienda mahali ukipotea kabisa, mambo yameharibika, unakwenda pale, mtu ukimuuliza kwamba namba yangu ya simu ya babangu ni hii, ya mamangu ni hii, mimi ni Kenya, unatoka Kenya. Kwa hiyo nakupatia namba, kutokana na ile namba ukipiga simu watu wa Kenya watajua huyu yuko wapi, alafu utajua namna ya kusaidiwa. Ukipotea, katika lugha ya kileo, usitumie maneno mengi. Ukienda kule unaenda Arabuni, au pengine umeenda area ambayo ni Singapore, ni wa China, watu wa nchincha. Usizungumze mambo mengi. Usiwe unazungumza, unajua mimi natoka Kigamboni, Dar es Salaam, karibu na msikiti. Hao watu hawajui. Maneno ni yale ya muhimu. Mimi. Ana, mimi. Hata kama mtu hajui ni Mchina, lakini sema home, lost. Kwa Kiarabu kuna njia ambayo ni njia ya kujua zaidi. Naona pale wanazungumza, sisi wanasema mimi nimepotea. No yao mafi. Kama hujui kitu, mafi. Usitafute mambo mengi. Kenya. Wewe anakuuliza maswali yonge, wewe mwambie wewe usiongee mambo mengi, ni kwamba umepotea. Kenya, mafi. Yaani mtu wote anajua kwamba huyu ni Mkenya na hajui yuko wapi. Sasa hata kama hujui lugha, inaitwa survival tricks. Ukienda pale usizungumze, na ukienda pale ujue kwamba ni hoteli gani. Kama ni hoteli ni Hilton, ujue ni Hilton. Ni Ambassador, ni Ambassador. Hoteli ya Kigamboni ni Kigamboni. Sasa ukienda pale ukisahau, unamchukua mtu unamuonyesha. Nakumbuka tulipokwenda Hija mara ya kwanza, kulikuwa na mzee maskini, alikuwa kama miaka 75 hivi, wa kutoka West Africa, alikuwa wa Nigeria. Sasa akaenda pale katika wakati ule kwenye matafu, akawa anapotea, hajui wapi. Lakini uzuri alikuwa amevaa uniform.
Na tuliona sehemu fulani pale. Sasa anakuja hajui lolote maskini. Hajui kwenda kuzungumza. Wewe watoka wapi? Anazungumza Kiigbo. Sisi ni Waswahili. Mambo ya Igbo utajua wapi? Alipata shida sana. Sasa ndio tukamwambia kwamba hebu zunguka, nenda hivi moja kwa moja. Haya, ile kadi ambayo alikuwa amewekwa hata haikuandikwa habari nyingi. Sasa lau angekuwa na namba ya simu ingemsaidia. Sasa ukipotea ufanyeje? Ukipotea fanya hivi. Kwanza jua hoteli unaokwenda, jua namba ya simu, na ukienda kule ni vizuri kwamba uwe na namba ya kule. Hiyo nchi unaokwenda. Kwa mfano unaenda Umrah, uwe na namba ya Saudia ambao unaweza kupigiwa simu. Watu ukipotea utajua namna ya kufika. Ujue pia hoteli. Ukienda kwenye ukishaweka mzigo, toka nje kwanza. Understanding your surrounding. Area gani unaangalia, hapa nitafika wapi? Sasa enda kwenye vile vichochoro. Namna ya kufika hapa. Kuna barabara kuu, utajua pale. Hii ni Nyerere Road. Hii ni Moi Avenue. Sasa ile barabara kubwa unazijua ziko wapi. Ukipotea kabisa. Siku hizi kuna mabolt, kuna hizi taxi, unampa mtu unamwambia mimi naenda hotel Hilton, hotel, watakuwa wanazijua. Kufikisha maeneo yale unajua namna kufika. Yote hayo inakwenda. Kumaanisha ukikaa usiende ukiwa unatembea huna ndururu. Hakikisha una riali kadhaa ambazo uko nazo, ambazo unaweza kumlipa mtu akakupeleka mahali ambapo ukifika pale utakuwa umeshajua. Kitu kingine, siku hizi kuna simu. Mbele ya hizi simu hakikisha unaweka nini? Unajua location yako. Pin ya hoteli. Ukiingia pale kwanza weka pin ya hoteli. Ili mambo yakiharibika unatembea, unakwambia nataka kutembea mpaka hapa. Kwa wale ambao teknolojia pia ni vigumu, itakuwa ni mitihani, lakini kuna njia kwamba unajua namna ya kufika pale na kutembea, nakwambia hapa nenda left, hapa nenda right, hapa mpaka utafika pale. Teknolojia bora tu uhakikishe simu yako imecharge. Kitu kingine, hata kama ni wapi ukiingia mahali kwa mfano kama Madina, mkumbushane kwamba tukipoteana tutakutana hapa. Kwa mfano pale mji wa Madina, mahali pazuri ni pale mahali pazuri, maana usizungumzie mambo msikiti. Ndani ya msikiti pia ni njia. Maana kuna zile beam zile. Kila mahali utakuta kuna zile nguzo. Kila nguzo ina namba. Imeandikwa kwa Kiarabu. Kwa hii namba 24 hapa ni wahidi wa 20, that is 21. Itaandikwa 2121 55. Sasa unaenda pale, unajua sisi tukiwa Maka tukipoteana tutakwenda namba 55. Lakini kuna mitihani. Mitihani ni gani? Ni kwamba ukienda pale kuna area ambao wanawake wako mbali, wanaume wako mbali. Sasa mkisema namba 55, mwanamke amepotea na kule kwake hakuna namba 55, sio, unaona kuna mtihani. Sasa wakati mzuri kama ni wanaume nyote, basi tumieni kwamba tutakwenda ile sehemu za na zinafuatana hivyo. So nasema tutakaa mahali ya 55. So nyote mnajua ni 55. Ni 24, basi mtakaa 24. 105 mkishajua mnaenda kukaa hapo. Ndio njia. So that mtu ukipoteana kabisa, kila mtu anakimbia anaenda hapo. Kitu cha kwanza. Njia nyingine ambayo ni bora hata kuliko hiyo, kuna pale tu baada ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, opposite mahali ambapo kuna kufungua zile umbrella kubwa pale, kuna mahali ambapo kuna main gate ya rangi ya green ya Baqi, ambapo hapo utakuta watu wengi wanazunguka hapo. Sasa kuna msikiti, kuna mlango pale, lango kuu. Mnasema kwamba sisi tukipoteana tutakuja kukutana hapa. Survival hiyo. Kama ni Maka ukienda pale, kwa mfano kama tukienda wakati ule sisi tulitumia ile minara kuna mitano. Kuna miwili ambayo imefuatana, miwili hapa, miwili pale, alafu kuna mmoja ambao uko kando. Tulikuwa tukisema kwamba tukutane kwenye huo mnara, third floor kwenye huo mnara. Sasa inakuwa ni rahisi, unapanda juu, mkipoteana mnakuja mnakutana hapo. Kwa mwaka huu unajua kwa wengine unaweza ukaamua kwamba tutakutana sehemu ya Swafa na Marwa. Njia nzuri ni kwamba pale kuna ile sehemu ambayo watu ukimbia, ukifika pale unakwenda haraka Ramal. Kuna area ambayo imewekwa green, iko wazi, na pale pia kuna pillars. Tunasema kwamba tukipoteana
tutakutana katika ile kwa mfano beam ya 7. Sasa nyote mnajua tutakutana pale, ama baina ya ile green, ukianza green hiyo beam ya kwanza tutakutana hapo. Sasa yaani kwa kifupi lazima ujue mahali gani tutakutana wakati tumepoteana. Kupoteana ni rahisi sana. Kwanza kwa nyinyi ambao ni watoto, mweza mkaondoka kule mwenda kule, mara unaangalia hapa kuna nini, hapa kuna watu wanakwenda, watu wengine wakisha kuja, na mtu akija kikaa kati yenu inakuwa ni vigumu, na hamwezi kwenda mnashikana hivi. Mkishikana hivi wengine wanakuja wanawapita. So unahakikisha kwamba mnajua mambo yakiharibika, mnazunguka mnarudi mpaka hapo. Hizo ndio kwanza ni survival, kwamba ukienda mahali ambapo kuna wageni utafanya nini. Kitu cha kwanza, jua namba yako ya simu. Kitu cha pili, hakikisha ukiingia kwenye hoteli kwanza ujue hoteli yako inaitwa nini, iko wapi, na maeneo yale ujue kwamba nikifika hapa aidha nitaingia na mlango huu au na mlango huu. Utakuta pale kwa mfano kuna mahali kuna karibu na McDonald, kuna KFC, kuna mahali pa Bureau Exchange. Sasa unajua area ambayo inajulikana na kila mtu. Ni kama Nairobi. Ukienda Nairobi ukimwambia mtu ni National Archives, kila mtu anajua. KICC kila mtu anajua. Hilton Hotel kila mtu anajua. Dar es Salaam ukisema ni pale Kigamboni kwa kuvuka, kila mtu anajua. Kariakoo inajulikana. Sasa ukienda pale hizo sehemu, ili hata ukipata mtu ambaye ni wa taxi anaelewa mahali aliko. Kitu kingine ni kwamba tumia teknolojia yako, hakikisha una simu, na kama uko kule nunua, ukitumia bora wewe una simu na passport yako, utaweza kununua line, na line hiyo itakuwa umepewa data kidogo hapo, unapewa namba ya simu, unaziweka pale ndani, alafu unajulikana. Sasa ukitumia pale, ingia kwa Google Map, weka location. Mambo yakiharibika unakwenda pale, wewe unatembea, maana hutumii gari. Ukisema pale, ukisema nataka kutembea mpaka hapa, itakuonyesha. Haya, twende, enda huku, na kuna map pale, hata ikiandika Kiarabu zitatizike. Unaweza kugeuza lugha ukafanya Kizungu ama Kiswahili. Haiwezekani unaonekana mtu unatembea unajua kwamba hapa ni wapi. Maana lazima ujue north iko wapi, south iko wapi, east iko wapi. Sasa ukitakupeleka mpaka ukafika hapo. Hizo ndio njia za survival. Na ukienda kwenye msikiti wengi, maana watu ni wengi, waweza kwenda pale, yani watu ni wengi, si vile unavyofikiria. Ni wengi. Haya si mambo ya kwamba ni wakati wa Nairobi show. Ni wengi zaidi ya mara 100 yale utakaoona kwenye Nairobi show. Kwa hiyo ukipotea utapotea kweli. Sasa je, utasurvive namna gani ufike? Ndio nimekwambia hayo ndio utakayoyafanya. So pia baada ya hapo ujue kwamba ukiharibika utakwenda kuuliza nani? Mtu wa taxi, mwambie naenda kwa hoteli fulani. Baada ya hapo namba yako ya simu pia ya kule ulikotoka. Kama ni ya Tanzania uwe nayo, ya Malawi uwe nayo, ya Zambia uwe nayo, wewe inajulikana. Mambo yakiharibika kabisa, kuna polisi pale wanakusaidia, watakwambia unaweza kupigia simu ukasaidiwa. Na kwa vile una simu yako, unaweza ukapigia simu. WhatsApp yako pia usisahau. Ingawaje kule ni Arabuni, mara nyingi unakuta sometimes zingine zinakuwa restricted. Lakini Saudia hawana hizo shida, utakwenda. Ukikataa social media iko, imo iweke, Telegram iweke, WhatsApp iweke, Facebook iweke. Ukipotea nenda pale uandike kwamba umepotea. Utakuta watu watakusaidia. Na weka hiyo location ili uweze kujulikana. Na katika ile group yenu muwe mnapanga kama mnakutana wapi. Kwa hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hapa tutazungumza kwamba Madina, ukiwa tunaenda Madina utafanya nini? Pengine ikiwezekana pia nitafanya ya Maka, na vipi, mambo gani ya kufanya ukiwa kule. Tukutane tena kwa video